Serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaendelea kuchukua hatua madhubuti katika kuhakikisha wananchi wanatumia mtandao kwa usalama, ikiwa ni pamoja na kurekebisha mifumo ya kisheria na kitaasisi, kuimarisha mifumo ya usalama wa taarifa, pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu tahadhari za msingi za usalama mtandaoni. Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Bwana Nicholas Mkapa, ambaye amemwakilisha mgeni rasmi Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Angela Kairuki katika maadhimisho ya Siku ya Usalama Mtandaoni iliyofanyika leo jijini Dodoma, huku kauli mbiu ya mwaka ikisema teknolojia mahiri, chaguo salama, tuwalinde watoto katika zama za akili unde. Leo tunasherehekea Siku ya Usalama Mtandaoni, huku taarifa za hivi karibuni kutoka Shirika la Mawasiliano Duniani yani ITU, kitengo cha usalama mtandaoni yani Global Cyber Security Index GCSI imebainisha kwamba Tanzania inaongoza katika viwango vya usimamizi wa usalama mtandaoni katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, na ni moja ya nchi 45 za mfano bora duniani kwa viwango vya usalama mtandaoni. Serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kuwa wananchi wanatumia mtandao kwa usalama. Hatua hizo ni pamoja na kuboresha mifumo ya kisheria na kitaasisi, kuimarisha usalama wa mifumo ya taarifa, pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu tahadhari za msingi za usalama mtandaoni. Napenda kuipongeza TCRA kwa jitihada zake za kuhamasisha matumizi salama ya mtandao kupitia programu mbalimbali za elimu kwa umma kuhusu vidokezo na mbinu za kuwa salama mtandaoni kupitia kampeni mbalimbali, uanzishaji wa vilabu vya kidijitali mashuleni na vyuoni, pamoja na kuendeleza vipaji vya vijana katika bunifu na usalama wa mifumo ya teknolojia. Hatua hizi zina mchango mkubwa katika kuandaa vijana wetu kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kidijitali. Matumizi ya akili unde yanashika hatamu katika nyanja mbalimbali ikiwemo uchakataji na uwasilishaji wa taarifa, huku wengi wakishindwa kujua fursa na changamoto zinazopelekea kuwa kwenye hatari ya kuingia kwenye matumizi mabaya ya mtandao. Maadhimisho haya yanaunganisha mamilioni ya watu ulimwenguni kuhamasisha matumizi sahihi na salama ya mtandao na kuongeza uelewa kuhusu masuala yanayoibuka mtandaoni, ikiwa ni pamoja na fursa na changamoto zinazotokana na ukuaji wa teknolojia na matumizi yake. Matumizi ya akili unde, artificial intelligence, yanashika hatamu kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo uchakataji na uwasilishaji wa taarifa, uzalishaji wa maudhui, elimu, biashara, ubunifu, huduma za afya, mawasiliano, huduma za kifedha, pamoja na mifumo ya utoaji wa huduma nyinginezo ambazo ni za msingi kwenye uchumi wa kidijitali. Katika kuwezesha matumizi sahihi ya mtandao, kila mmoja ana mchango na wajibu wa kuhakikisha usalama wa matumizi hayo kutokana na kuongezeka kwa kasi ya utumiaji wa akili unde inayohitaji umakini wa kupata taarifa kamili na kuzingatia matumizi yenye tija na salama ya teknolojia ya maadili ya kidijitali. Sisi kama wizara tuna jukumu la kusimamia na kuratibu utoaji wa haki za mtoto, ikiwemo haki ya kuishi, haki ya kulindwa na vitendo vya ukatili, lakini vile vile haki ya kumwendeleza mtoto kwa vipaji na kielimu, vile vile haki ya kumshirikisha mtoto, ikiwemo kumshirikisha katika masuala yanayomhusu kulingana na umri wake, lakini vile vile haki ya kutombagua mtoto kulingana na jinsi yake, lakini vile vile kulingana na ulemavu wake. Sisi haya yote tunayatekeleza kulingana na sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 pamoja na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Wizara yetu kama wasimamizi wakuu na waratibu watoaji wa elimu ya masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya malezi chanya ya watoto, ikiwemo na kundi la vijana balee,
kumekuwepo na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba watoto hawa. Sasa hivi tunaona watoto wengi wanapoingia kwenye mitandao, pamoja na faida nyingi ambazo zipo katika mitandao, lakini tunaona watoto wanakumbana na changamoto za ukatili. Mwaka 2022 iliweza kufanya utafiti wa kuweza kuona ni namna gani vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ambao vinatokana na mitandao. Utafiti huo ulifanyika mwaka 2022 na katika utafiti ule tuliweza kuona kwamba 67% ya watoto wa umri wa miaka 12 mpaka 17 wanatumia mitandao, na 4% kati ya watoto wale ambao ni zaidi ya watoto 200,000 walishawahi kufanyiwa aina mbalimbali za ukatili. Kwa hiyo sisi kama wizara tukaona kwamba kunahitajika jitihada za zaidi ili kuweza kuwasaidia watoto wetu wasije kukumbana na ukatili ambao unaweza kutokana na mitandao. Tunatambua mchango wa wadau wote mlioko hapa katika kuwezesha matumizi salama na sahihi ya mtandao. Wadau hawa ni pamoja na serikali, taasisi zake, watoa huduma mbalimbali, taasisi za elimu, mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii yote kwa ujumla. Kila mmoja ana mchango na wajibu wake katika kuendeleza matumizi ya internet na kuchagiza usalama mtandaoni. Tuzingatie kuwa matumizi ya akili unde mara akili mnenda mara akili bandia. Sasa nadhani labda baada ya miaka fulani tutakuja kubaki na jina moja, maana yote majina ni mazuri, lakini inaonyesha wazi kwamba huko tunakokwenda ndo hali halisi ambayo ni artificial intelligence yameshika hatamu kwenye nyanja mbalimbali. Hivyo ni muhimu kuongeza umakini, kuwa na taarifa kamili na kuzingatia matumizi yenye tija na salama ya teknolojia mahiri za kidijitali. Yote haya ni katika kuhakikisha kunakuwa na kizazi chenye maadili na kumjenga mtoto kiakili, kimaono na kimaadili, kwa kutarajia kuwa na taifa lijalo lenye maadili. Maadhimisho haya yenye lengo la kuelimisha jamii kuhusu matumizi sahihi ya mitandao yanalenga jamii kuwa mabalozi na walinzi wazuri wa matumizi sahihi ya mitandao kwa watoto, hasa katika zama hizi za akili unde. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimmy TV, sauti yenye nguvu.